Muhuro wa liyoa, hapa ulimwenguni, lazima ugonjwa ikuingirie. Ile nimekuja hapa na kadawa, tunakaicha futuristic price remo. Haka kadawa kile kanafanya, kanaweza kutabiri na kuona ugonjwa kwa bari. Kanaona mwezi wa nane, utashikwa na homa. Kanaona mwezi wa sita, utashikwa na malaria. Kanaweza kutabiri. Na badala ya ugonjwa ikukute, kanaikuta. Sasa inakuwa badala ya ushikwe na ugonjwa, ile ugonjwa ndio inashikwa na uponyaji mahali ilipo. Kanaitwa the fighter. Ni kama firefighter. Ukiweza kuangalia wanajeshi wakienda vitani, kuna ile mnapigana na kuna ile mnarushia kobora kwa bari. Ndio mnaona wako Somalia, nyinyi mko Kenya, lakini hamuwagojei wakuje, mnawatumia kobora. Haka hii ni kobora ya magonjwa. Kwa hivyo nasema wale ambao hamna magonjwa sahihi, jua kwamba unaweza tupia ugonjwa ya itakayokuja. Na haka futuristic prasmiosis, unakatupia kobora. Kwa hivyo nikipeta kwa lugha hapa, tunaweza kaita nika kobora. Ati nika nini ka kobora, kana kobora kama gojo. Mtu kashukia, haka kadawa. Ukigia Tanzania na Malawi ya kakawago na gogo F2. Na mimi hapa ni mwabia 50 uli ya nafote yake haraka haraka. Mimi na wapenda. Pesa si za maana kuliko wewe kupona. Mtu wakanishukulia, shukua. Ndio huyo ameamua kutupa kobora. Wewe kaka hapo goja zikukujie. Kuna kitu inaitago, attacking is the best means of defense. Usikubali ugonjwa ikukute, ikute mahali ilipo. Ama ni ya namna gani mzee?